Kwa sababu mimi nasingatia maendeleo peke yake na shida zenu. Nilipokaa na naibu wa rais, alinipa sera, mimi nikasema, nasikitika sana kwa sababu sikuona mtu kama huyu anayesungumza kama yeye na pale anataka kuweka Kenya. Na ndio nikasema sasa tutaandamana pamoja kwa sababu kuna agenda ya Wakenya. Na kitu cha kwanza kilichonifanya nimpende zaidi ni kwa sababu yeye kitu inaitwa ukabila hana. Na anataka kuunganisha Kenya iwe kitu kimoja. Na ndio akatengeneza mpango tukaanza nyumba hii ya UDA ambayo italeta Wakenya wote pamoja. Chama katika Kenya isipokuwa KANU ilitawala mara mbili na mheshimiwa Moi na Kenyatta, hakuna chama kingine kimeweza kuunda serikali ambacho kilikuwa kimeleta rais katika Kenya. Kwa hivyo kama KANU iliisha, Kibaki akaingia na NAK. NAK ikaisha, PNU ikaingia. PNU ikaingia, we na Uhuru mkaingia na TNA na URP. Sasa jana mkaingia na Jubilee. Sasa hakuna Jubilee tena, ni UDA, kwa sababu hiyo ndio historia yetu. Siasa ile ingine, mnaona ndugu yetu anasimama. Jana amezindua sijui inaitwa nini, sitaki kutaja, na iko peke yake. Waliokuwa pale ni wageni. Mgeni mmoja anaitwa Wainaina, alikuwa akifanya kazi na Mweke. Mwingine anaitwa Wamalwa ambaye anawakilisha Wetangula. Na yule mwingine Mdavati alikuja ni kama hata kiti alikuwa hataki kukalia, anataka aondoke. Ameshindua nafasi yake ya kutawala Kenya. Baitwe Kaine Mutabia, ni mwene Muthama? Ni mumbene ba? Hakuna mtu ataongoza Kenya na kabila lake. Na hiyo kitu hakuna pahali inaenda. Kwa hiyo mheshimiwa rais, hao watu wanaungana na kubabaika na kukimbia na kukata kona ni kwa sababu vile Musyoka wa Mai ameiba. I wish you could understand Kikamba what he was saying. Anasema huyu mwanaume mmoja anababaisha watu, wanaume mpaka kichwa inaingia ile tunaitanga wazimu. Kwani ana nini? Kwa hivyo wanapingana na kubabaika kwa sababu ya wewe, na wewe tuko na wewe, tunaandamana na wewe mpaka mwisho. Mkitoka hapa muandikishe watu wa chama. Mkitoka hapa muhakikishe kwamba mnafanyia naibu wa rais campaign. Muhakikishe kwamba mnajiweka sawa sawa. Huyu kijana Mweke nimefanya kazi naye nikiwa kocha wa NASA na yeye akiwa naibu gavana wa Nairobi. Ni kama tunataka kuweka timu yetu ya vijana wetu kulinga na kujiteka na kungojea kule tunaenda. Hakuna wengine isipokuwa mmoja wao ni Mweke na wale wengine wanakuja. Namshukuru Mbanda kwa sababu ya kushikilia kasi ya registration ya chama. Na ninaongea na yeye kila wakati na tunapanga vitu na maneno mnaona chini, ninaanza na yeye na tunapanga na yeye. Mweke amekuja sasa, tutafanya UDA to be the party of the Republic of Kenya that will unite Kenyans together.